sege wao marefu, anapiga nyuma kwake Erasto Edward Nyoni, nyumbe bombe anapiga ndani kwake Mohamed Hussein Shabalala. Simbe Simba Junior anaye ngozi ya ng'ombe ile pala, anasema mkwapi, anaanza nyuma na Erasto Edward Nyoni. Nyoni mkongwe mtaalamu anapiga kofi out ile, ilikuwa nzuri kabisa. Dennis Nyaa yule ndani ya dimba katikati pale, captain yule Sunday Ore Tunji. Wanacheza pembeni kule kwa right back wao Adam Abubakar, yule ni Ibrahim Babao, anacheza nyuma bado katika eneo lao pale. Gabo Wasa akiwa pale, uzuri kabisa. Andrew Ikefa yo pale tena, Andrew Ikefa jezi namba 20 mgongoni, wanacheza eneo lao bado. Chama anaenda kuwania kule, Ikefa rudisha mpira nyuma, goal kipake pale Adam Abubakar. Adam anawekea pale sasa Ibrahim Babao, pana taratibu kabisa, anavuta mkwapi, anaminya uzuri, anachezea na uzuri sana. Proteo unaweza kusema wameweza kumiliki haya, wanaondoka sasa. Oche anaingia nao ndani kule sasa, bado anaopita nje kidogo ya boksi pale, anaondoka nao ndani kule, bado anapata nafasi hapa vijana wa timu hii ya Proteo, lakini akaa uzuri. Hassan Dilunga HD anafanya madhambi, free kick, mpira wa adabu utapigwa kuelekezwa katika lango la timu timu hii ya kuna Msimbazi. Haraka haraka washaanzisha ile fupi, Oche kwa chini pale, waamuzi anasema ukisha